Karibuni katika channel yetu ya Farijika TV. Usisahau kusubscribe, kulike, pia kucomment. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia keyboard shortcut, na kwa sababu tunatumia keyboard, ila nitapenda tuanze kuweka keyboard yetu hapa mbele. Hapa hii ishafunguka hapa keyboard yetu. Usubiri tu niweke kubwa. Sasa keyboard yetu tutaiweka kwa hapa. Matumizi yetu sasa, leo tunaanza kuangalia jinsi ya kutumia keyboard. Hii alama hii hapa, hii tutatumia kuita W. Tutatumia kuita W au ni window. Sawa. Cha kwanza tunatakiwa tubonyeze WR. Imekuja searching, katika eneo la searching WR ngoja katika ambayo unabonyeza hii na hii hapa. Ikija katika sehemu hii hapa, unataka bonyeza hii alama hii hapa na Q, pia alama hii na S. Ukibonyeza alama hii na S inakuja hapa, ukibonyeza alama hii na Q inakuja hapa. Kuja huku unatakiwa ubonyeze na alama hii na E. Ukibonyeza alama hii hapa hii na E, ndio inakuja inafunguka hapa. Hiyo ni WE. Make your computer easier to use. Alama hii You can use the tools in this section to help you get started. Windows can read and scan this list automatically. Hiyo setting hii Press yote. the space bar to select the highlighted tool. Ukitaka setting hii kwa shortcut first, unabonyeza alama hii na U. Screen saver. Yani ukitaka screen saver kama hii, kuja hapa kama hivi, unabonyeza alama hii na arrow. Alama hii
na A. Ukibonyeza ndio inakuja sehemu hii hapa, Action Center. Ukibonyeza alama hii na H unakuja share. Ukibonyeza alama hii na herufi K inakuja connection. Hili sasa ni zoezi la mwisho. Utabonyeza alama hii. Ukitaka kulistart unabonyeza alama hii na X, then unakuja unabonyeza U. Ukishamaliza U unabonyeza R. Ukibonyeza R unalistart mashine. Asante kwa kuwa watazamaji wetu wa Farijika TV. Usisahau kusubscribe, kulike, pia kucomment. Ila nawaonyesha kwa kubonyeza alama hii na X. Kutumia keyboard imekataa. Keyboard ya hii imekataa. Kwa hiyo tunatumia keyboard yetu yenyewe. Ule hapo umeona Kwa hiyo ikija setting hii hapa hii. Ni alama hii na hii. Tumeshamaliza. Asante na kuweni wasikivu njema, wafuatiliaji bora wa channel hii. Tunashukuru kwa kuwa karibu nasi. Komenti zenu ni za umuhimu na like zenu za umuhimu pia.